bright kabisa mpenzi mtazamaji, kama unavyoona siku ya leo tumekuwa katika Izera Ranch huku ndani kwenyewe, na tumeweza kuenjoy mashindano ya Safari Rally kama ulivyoona, kama unavyoona hizo video zinazopita hapo. Ni mashindano ya Safari Rally ambayo yameanzia sehemu za TAVETA kule, yamekuja yakapitia na Maungu. Kama unavyoona kuna hizo video unazoziona hapo ni za Safari Rally. Hapa Izera siku leo tumepiga round mbili, na ilikuwa ni siku watu wengi wanakuja, ni kama kule Naivasha imependeza sana. Kuna gari kama Naivasha, Naivasha iko ndani ya TAITA TAVETA au si? Unavyoona hayo magari unayoyaona ni ya wapenzi watazamaji ambao wamefika katika hii kujionea mashindano siku ya leo. Back to the studio, this is DJ ITAL live. Make sure kama uja subscribe, venya na subscribe button ili tunapo eka video zingine kama hizi unapata notification. DJ ITAL live. Video? Yeah. Video? Picha, piga picha na video. Don't come back. Ni wakata yani wata kuniambia KCB waliamua kuna kampuni ingine ita dominate Safari. Yeah, I'm about to use it.
group. Angalia unipe majibu ngoma ndio hiyo. Watamwona kwa phone. Karani is here. Karani is here. Angalia mzuri kwa phone. Karani kacha in the Ford Fiesta. Tarare leader. Angalia yeye kwa phone. Tarare leader. Tarare leader. Karani kacha. Nice one. What Fiesta? Nice one. Hey, come on.
Yeah,
Wasi ni wenye kopale, wari ni wasi ni wenye kopale. Joe.